Kato mraba nguo jimu yu ya nizo jopa reti. Urunji nyo. Eno ya jiku langa tatu nuli nemo la adivo. Hei. Just chene unya choka. Chinisi ya kula wansi. Olawa. Nechitambuza chibu ndi chineno. Chibumu. Baku bumu. Chino che. Bumu yeno eh. Chino. Chikebe che chine. Sako drive. Sako drive. Oisha gela. Nechuka weti. Nzabana njava weleza ku WhatsApp new technology in Ngwedo. Mulisa. Ah. I love Congo, alo. Alo. Mwanti alo. Iwe. Tuve wano. Bazo lindo charmiti nkafira. Tuve wano. Wili bajangotu we. Lina alekaje.